Babatalisha himself appointed himself and put himself in a place where he was going to monitor and actually follow this process. This was public funds and it must be accounted for. It's not a matter of him choosing silence or not. If he chooses silence, we will know he's stolen the money, period. He has that responsibility. He has that responsibility of coming here to explain to us what is happening. If he decides to be silent, we will know he's a thief. And I'm saying it very confidently. Because you cannot be silent when people actually put their money and sent money to you. When, why did he accept to be in that role? What for? Exactly. That money was not given to Shosho to keep in her bank. And it was not that given money to... some accountability. Yeah. Asijifanye eti ako too busy, ati he's too special, he cannot talk. If Baba Talisha does not want to talk, we are going to brand him a thief. That is all. Yeah. Until he clears himself, until he clears himself, we are not going to stop asking the questions we need to ask. Ebu, pesa haikutolewa iwepo kwa account. Butilisha, wacha niseme kitu nao, Magda, wacha niwaambie kitu. As Kikuyu, I know very well. As a Kikuyu, I know very well. Ongeza sauti kidogo names please. Ongeza sauti kidogo names please. Nasema, you know what? At the end of the day, the architect here, the person who is going to say something, the word, itakuwa Shosho. Because don't forget kulikuwa na committee ya TikTokers na kulikuwa na committee ya nyumbani. And lazima apushiwe. If there was, we can act even, hapa ni naona tu we are acting naive, talking. Mtu kama Shiro, uyu Shiro Sherry, anafaa kukuja juye mjirani, ni homi wa Shiro, wa nani? Akuje aseme kama nyumba ni yao ama ni kukondesha. Why is the house now renovated? Two, Shosho ndiye architect. Ndiye architect na ndiye engineer, ndiye atasema pesa na if people have to push her, lazima atasema hii pesa anapeleka wapi. I know how some people can operate. But means now that you're bringing in Shiro Sherry, Shiro Sherry is neighbor huko and Shiro Sherry was right there. Yeah, she doesn't know anything about it. Iyo nyumba si ya Shosho basi. Kama Shiro Sherry angekuwa na uwezo wa kutuambia, we should not contribute that money because that house is hers. Na Shiro Sherry alikuwa anajua hiyo pesa inachangwa juu ya nyumba, then Shiro Sherry kuli. No, Shiro Sherry doesn't know anything to do with it. Point, let us point of interjection, guys. Can I interject? Yeah, I believe Shiro Sherry does not know. Hakuna mtu kataa okay, pesa wewe. Shiro Sherry amecomment hapo chini, amesema they bought a house that is being renovated. Up Shiro Sherry. Ebu pandisha Shiro Sherry. Okay. Mpandisha ako private Arwa. Oh. Okay, wacha ni mpandisha. And guys, let's give each other a chance to speak. He has not requested. Because she has commented, amesema ati nyumba imenunuliwa na inakuwa renovated. Yeah, meaning ile nyumba, si ulianza kuuliza. When we were talking about the house rot. Hold on. Sasa hiyo pesa tuna ilikuwa inunue nyumba mzee tena ndo inirenovatiwa, guys, let us be honest. Sasa tulichanga 8 million nyumba mzee inunuliwe. Kuna zimepigwa hapa. Ai! Ile propaganda tunachezewa hapa, kuna game tunachezewa hapa, sielewi. Roach, acha nikwambie kitu sasa. Where we are heading in a very good direction ni kwamba Baba Talisha hata akatae kuongea hata maisha yake yote. Unaona kila Shiro Sherry amejitokeza moja moja tu. Watakuwa wanatuambia. Now that will make Baba Talisha akuje aeleze vizuri. Nyumba tuliambiwa inanunuliwa mpya. Kama ni shamba mpya ijengwe. Ya renovation. Hata nikuulize, wacha niwaulize, muli nyamaza. Muliona hiyo compound penye iko, it's a very beautiful compound. The house, kama ni hiyo, it's a tick because a property. Si hiyo, wamesema another old house has been bought. Oh my God. And it's been renovated. Thank you. Si hiyo. Haya. Sasa. Him.
Yeah, and so guys, Iano was right? Mkwana decoram kidogo, unona, that is why I asked ile time ingine before we even started. Niliuliza, hii nyumba yenye mnasema inarenovatiwa, is it the same house yenye Shosho anaishi? Watu wakasema yes, kumbe sio hiyo nyumba. Wamesema that's not Shiro Sheri, that is a fake account. Okay. No, it's Shiro Sheri backup. By the way, kuna msichana hapa mwenye ni stepmother wa Ian. Anavikuja kucomment hapa, anasema ati nyumba ilinunuliwa tena iko na rentals. Apande hapa kama anasema ukweli. Felin, Diana, on Paulina. Wacha akuje apande hapa aseme hivyo, so it's on record. Anaitwa nani? If she's honest, anaitwa Felin. Mwache tu akuje hapa, si amecomment. Kwa nini anakuja kucomment? Kama anasema ukweli apande hapa aseme. Because she's the stepmother to Iano. Akuja hapa aseme. What she has written. Kwa kidogo Diana. Unakumbuka earlier when anaweza kuja hapa, that's fine. But do you remember earlier when she was saying she wasn't so much involved? She doesn't know how whatever was taking place. Unasikia? Yet you're saying you're the stepmother. Na akasema nini, ametoka kuongea, ile atalipanda pale kwa Pauline, akasema nini, ametoka kuongea naye leo asubuhi. But then all of a sudden it becomes difficult to find him to come on the phone. Sasa wacha akuje because anasema ati any stepmother, alafu amejua eti kuna rentals na nyumba zilibaiwa, like she. Una renovate rentals. What a good venture. So rentals ni hebu niulize, rentals ni za nini tena? Hizo part of that imenunuliwa ama ni ile rented house ya nani ya Shosh? Hii kitu kinumisha kichwa sana, mimi na drop mic na nawaacha. Any physics? I'm telling you bwana, mara rentals, mara sijui nyumba ya Shosh. Why are we in this? Because the main person is not coming to speak. Na hiyo kitu ina boba na ina bow. So my question is, why isn't he talking? Does he have something hidden? Ama ni nini? Ama is that ego? Ama something? Kama mko na anything hidden, there was something hidden from the beginning. Hata ile story ya kuleta pathologist report ni kitu ya kuforce. Talking about what? Shosho hajapeana ruhusa. Shosho. Unafikiri Shosho anaweza changiwa like that? Ni mwenyewe akasimama akashukuru public. Then ata delay ati sitaki report iende out there. I know, no. Shosho hizi take time hivyo. Na mimi wacha niulize swali moja la kijinga. Shosho anafaa kupeana report. Hatuko tunamjua kwa TikTok. Mm. We knew Chira, right? And we knew Baba Talisha kama amesimamia. Shosho alikuja baadaye. Mimi hata sikuwa namjua, nilimuona wakati huo wa mazishi na nini, wakati huo alikuwa anafanya. Did Shosho say it's enough now tumefikisha milioni mbili? Shosho angespeak wapi na kulikuwa yeye anasema angesema imetosha hii muli. Shosho hawezi Shosho kama anasema ati Shosho hajapeana ruhusa ya kunini. Did Shosho give ruhusa tuchange? Shosho did not give us ruhusa tuchange. No, she did not. She did not. She did not. So why tell us as Shosho atozi hajapeana ruhusa ya kuja kusema nyumba imenunuliwa? What's big with that? It's not a big deal. TikTokers ndo waliamua wenyewe wa kuja mtu. Yeah, exactly. It was not Shosho's idea or decision. So, na hata huyo Baba Talisha alitaka tufike 10 million. Sijui alikuwa anataka kuongeza hiyo milioni 2 ndo tufike 10 million. Mimi nauliza hivi, did Shosho say that okay, twendeni mtu changie? Ralph Molly the ama answer is no. Na sasa kwa nini Shosho aseme lazima apewe ruhusa baada ya kupata 8 million na nyumba inanunuliwa ama inanovatiwa? In fact, wakati walikuwa na purchase hiyo land, wangekuja live waseme this is the lawyer, tuna sign hapa guys, shamba iko hapa, iko ABCD. That's what we call accountability. Kwa wale watu ambao wanafuataga kwa accountability, hii story bomba hata ingekuwa patia Shosho hiyo milioni yake 4, wewe kula 4, lakini nyumba isimame, there's no problem. Watu wakomboka bwana. Sanchez, sema. Hai, niaje? Poa. Poa. Aki, hapa kuna kizungumkuti, lakini let's just say this. Shosho, unajua vile tuna put blame on Shosho wakati hii kitu yote ilikuwa inachangishwa. Shosho hakukuja mahali akasema nataka hii, nataka hii. Kuna huyu mtu mmoja mwenye alikuwa anaongea na ni Babati. Like literally hakuna pesa timu naweza sema ati Shosho alikuja akatuomba. That's why Muli anauliza ati Shosho alikuja akasema 2 million zimetosha. Hakuwa na right ya kuongea because the forefront person mwenye alikuwa anaongea ni nani? Ni Babati. Babati. Yeah.
Yeah, and this na ndio maana unaona hata Brina venye amepanda kuna maswali anaulizwa anaona hii ni kijibu kuna vya nitakoroga venye maneno maybe iko anataka baba tadisha aongee because they have an agreement maybe they made. Uwezi jua kama sasa hii Roach nikuulize nikikupea share kitu na tumia agree na wewe na nimekupea the share that I wanted to give you. Will you come utaniruka? Hata ukiulizwa swali yenye nani Brina hataki ku respond because nini kitu ya baba tadisha atakuwa Brina atajibu ita contradict. That's why yes. Anasema, mute. That's why anasema nani baba ana direct kill all the questions to Baba Talisha ndo Baba Talisha ajibu. Kabisa that's why umeona Brina ako na hiyo tu like sai kujibu kitu venye anaongea hata that's why alianzia sijui eti tuliokota Chira tukiwa na nyako we know all that shit. That kenye tunataka si atutaki ati ulitoa Chira wapi. That's why ameanza story from there. Juu ako tactical on what she needs to say. Wakati ameulizwa mambo ya nguo, like pia yani alikuwa tu chini ya maji ya kubali hiyo mambo ya nguo ama asikubali because ajui what went on. Like alafu, Kenya akasema anajifanya ati aliteka advice yangu. Ni since when did yes, Brina take advice? Like how, I know. Unaona Diana ulimkataza mambo ya you gave the advice. Aya, mtu anasema if you give the advice. Wacha nipandishe tu. Roach. Nani ameanguka? But can I say something real quick wakati mnangoja Chesoni akuje juu? Unajua kuna vile naweza tetea Brina kidogo. Why? Brina hakukua forefront. Huyu Baba Tinda alikuwa forefront from the D-Day. Na yeye ndiye alienda ka form committee, wengine wakakuwa draw from the committee. Acha ni nyamaze. Call me. Usiseme kuwa forefront na alipatiwa pesa ya shopping ya nguo. Lazima walikuwa wanajua wameambiana mambo ya pesa. Alikuwa anaosha mpaka vyombo, alikuwa anaingia mpaka kwa bedroom involved. Na usiseme alikuwa involved, alikuwa involved. Kwa sababu hata hiyo 160 is not making sense, but hiyo 160 alikuwa involved kwa hiyo 160. Okay, sawa. Sawa. Mhm. Lakini tuseme kwa mfano hiyo 160 jumla kwa mapo kwa 160 budget ni 160 niende kwa shop ni bargain ni lipisho 120 ile 40 bob ile 40 si imebaki ni yangu chekesha hiyo 40 mimi nanulia dress kuna yangu. Maneno kwani ni kesho guys let's give Chesoni chance to speak. Chesoni si mko mnasema na just stories za hao ndio huyo sasa mumulize. Aya Chesoni karibu. Shosho will come out. It's just a matter of time. We can't hear you. Atukuski. I'm saying, can you hear me now? Yeah. Yeah, so Shosho is going to come out. It's just a matter of time. Tumpe time, but she will eventually come out. Ivi karibuni atatokea. Number two, you guys will be so shocked that this guy called Faustine ikazi ya kusimamia mazishi ya Chira alijipea. Na another thing is not doing anything to get justice for Chira. Yeye alishamaliza story za Chira, akapeana pesa na story kaisha. Story ya nyumba it is very simple. Hakuna nyumba inajengwa kwa sababu Shosho ako na pesa kidogo. Aezi jenga nyumba, ata renovate ile nyumba anyako nayo na akasema hiyo pesa ingine atatafuta venye atakombolesha kama ma Airbnb, ma rentals akuwe kichukua pesa pole pole kitu kama hiyo, ma investment. So that is what is going on. Okay, I have a question for you Chesoni. My first question is, mukisema Shosho ana pesa enough, pesa mnasema is not enough ni pesa ngapi? I don't want to lie. According to the information I have, we know that Shosho was given 6.7 million. 6.7 million and people contributed 8 million. Yeah. That was the money Shosho was given. Mimi is so zingine sijui. I don't want to answer any other question. Wewe mwenyewe ukiangalia ama ukireason, is 6.7 million enough for someone to get a home or not? Okay. For me, I don't know the kind of home Shosho wants. I don't want to talk about all that. The information I have is that she was given less money.
It was not 8 million, that is what I know. So kama mnadhani Shosho alipewa 8.2 million, nakupewa 8.2, alipewa pesa chini ya hiyo. Sawa. Okay, Chesoni, I have a question for you. In contact with the with Shosho nani, Chesoni? Because niko kwa live yako jana. One thing, Shosho was so hard to reach. I had to send somebody physically to Shosho so that we can reach her. Yeah, so tulimfikia, akafunguka, akaongea na sisi. Naam. Atatokea, Shosho will come out very soon. Sasa tusubiri, tungoje atoke. Anagatha courage because let me tell you, it is not what you guys think it is. So let us give Shosho time, agather courage. And then pia, kule kwa familia kina Chira, still there are a lot of stories. Kuna tu wanasema wando walilea Chira, wanataka pesa. Kuna mantis wanapigania the other kids, they wanna be the guardians. Juu sijui anaona nyota. A lot of things are yet to unlock. So let us not judge anybody. Tungoje tu kweli sema. Me, I think that issues, I have a question, but I want to make something, a statement a little bit. Anything to do with their family, their fights, their wars, issues, I think it would be unfair for us to get involved. It's not our business. Wakitaka kupigana, wapigane, hiyo atujali. We are not part of that true. Family. What I'm saying to say and we don't is... even need to discuss it. It's not our business. Baka, the thing is... So that is that... We what we care about at this moment is the money that we contributed. Watu wenye wanataka kungangania watoto, wanataka kungangania manguo, wanataka kungangania nini, hiyo sio shida yetu. This is what I'm saying. Shosho mpaka amalize hiyo shida iko nyumbani kwanza. Hiyo iko nyumbani. Akishamaliza hiyo shida iko nyumbani, ndio sasa turudi sasa kwa hii nyingine. So you guys need to wait. Kwanza amalize hiyo stress iko nyumbani. Akishamaliza hiyo stress iko nyumbani, ndio sasa tukuje huku kwingine. But she will eventually come out. Kenye nafaa tufanye tu ni tunyamaze. Na sasa niko na swali kwako. Niko na maswali mawili kwako because I was going to ask you questions. Did you talk to Iano? Yes. Did Iano tell you that he has complete care? Aki mute huyu Idingori. Hi. Did he tell you that he has complete care from his father? Let me tell you one thing. At first, Iano did not reach me. Let me how it started. Nilipigiwa na somebody. Akaniambia, hebu niku add kwa call, you talk to someone. Ndio nikaongea, akani add kwa call, and then there was another lady hapo pia. So Iano wanted to go away from hapo kwa Shosho. Mimi nikamwambia what you can do is stay hapo kwa Shosho mpaka umalize shule, upate ID is when you will see what to do. So me, from what I know I told him to stay kwa Shosho. Asijaribu kutoka hapo. That is what I told him. Hivyo. So mimi najua kwa Shosho mpaka sasa hivi tunaongea. The question is about the dad. Who lives in UK? The father, I don't know about the father because alisema tu babake yako UK na alimwacha kwa care ya Shosho yake. Ndio nikamwambia papo pale babako alikuacha, stay there, kaa hapo kwa Shosho, umalize shule and then you will see what to do. Shosho hawezi kufanyia kitu, hawezi kuua. Weka naye hapo. Try your best to kae na Shosho hapo. Mpaka umalize form 4 because it's not so far. Ukimaliza upate ID toka uende. Ukifanya ukipenda unataka kufanya TikTok, fanya TikTok. Ukipenda unataka kuendelea na masomo, endelea na masomo, but kaa kwa Shosho mpaka umalize shule. That's what I said. So did Iano tell you that Shosho wanted to chase him away from the house? Yeah. It's all on recording. It's all on recording. So did he tell you the reason why she wanted to chase him out of the house? It's because aligiftiwa and then yosikia kugiftiwa akaenda kufanya content na sijua alikuwa anafanya content na jamaa fulani hapo. So akalala huko kwa sababu mvua ilikuwa mingi. Umeona? So venye waliona amelala huko na they think that he has a lot of money, wakaanza maybe ni kama kuona mbona anatulenga, mbona amelala nje. So one of the aunties decided to take action against kule pali alilala. Akaenda polisi, akareport, akasema ndiangushe hiyo kesi mpaka apewe 20,000 unless atakuja kushika ile familia penye Iano alilala.
So the auntie ndiye aliingilia hii kesi. Yeah. Juu, because yano anasema, ali text auntie yake akamwambia kuna nyesha, sitakuwa able kukuja. Umeona? So auntie yake haku reply, asubuhi yake akampigia. Akamwambia ame report kwa polisi kwa kidnapping, vitu kama hizo. So yeye anataka apewe 20,000 angushe kesi ama aendelee na kesi au hiyo familia hiyo imlipe. So auntie ndiye alienda ku report issue ya Iano kwenda kwa mtu, sio yes. Shosho. No, si Shosho. Sasa venye so, but does this auntie live with this kid? I don't know about that. What I know is that the auntie wanted to live with him because there is a part ananiambia huyo auntie yake ameenda na manguo zake. I don't know which part. Akamwambia mimi nimeshaenda na manguo, wewe kuja nyumbani. So the boys, mimi sitaki kuenda kwa auntie yangu, nataka kukaa kwa shosho yangu. Umeona? Na shosho yake pia anamwambia wewe chagua pali utaenda. Lakini tusemeni tu kweli, what I'll tell you Tesoni, hii idea ya kusema ati Shosho atakuja kuongea, it's not making sense to me because at no place she or will. Anywhere. Let me just tell you something. Shosho did not ask us for money. Shosho never asked TikTokers for money, so I feel like trying to bring Shosho in the picture to talk about money which we contributed is not making sense. There is a person that came out and was the point person and spokesperson here. If Shosho asked us for money, then we would want to listen to what she has to say. There is no way we are going to be putting Shosho on the spot and asking her things to do with the money while she never asked us for money. This money was given specifically in honor of Chira, to honor Chira's wish of Shosho having a home. And there was a person, Baba Talisha, who was the spokesperson and the person that was the point man for the TikTokers and the family at that time. So I feel that it's important for you to consider that before you start dragging Shosho or asking her to come on this platform. What we want is for Baba Talisha. No, I just think it is fair for Baba Talisha to come here because Baba Talisha is the person we entrusted with this course. Baba Talisha is the person we entrusted with public funds, and that's the person we need to ask questions. Do you know we supplied him with a court order? He didn't respond. A court order for what? Atuambie pali pesa imeenda. Jusi tuko na kesi tayari. Tuko na kesi because sisi tunajua ukweli mingi out of TikTok. Tuko na kesi na hata ajiongelea hiyo story kwa live yake. It's like assuming anangoja sisi ndo tukuje tuseme and then ianze tena kwa watu waanze tena kutu trash talk. So hiyo kitu hiyo court order mlim. Sent to me. It's not something that obligates you to answer to anybody. That is not a court order, my dear. That's a demand letter. It doesn't. So okay, let me explain. Then we can now come to a ruling. Okay, I really wish you would not interrupt kindly. No, kwa sababu yeye ndo kuna story lakini yeye ndo anajua kila kitu. Arua, I really wish you can take controls because there is something I'm trying to actually. No, lakini siwacha tupatie story kwanza yawa. What you are told is tumsupply na hiyo demand letter. Yes. Alete hizo majibu zake ndo tuende tumfunge nazo. So tumengoja alete, ajaleta. Lawyers wamengoja alete, ajaleta. Ana, Chesoni, 1 minute. Just 1 minute. If it's Diana conversing with Chesoni, let it be them until they continue so that you can interject. The same way Mulia utaki mtu interject when you're talking to someone, let it be between them, then tutaingililia wakimaliza. But you know, Arwa, it's always good mtu akijieleza left, then utatoa opinion. Yeah, should but it soon atuambie. Ujafanya hivyo, they are talking. Going well though. Yeah, they are talking. Wacha Diana na amalizane na Chesoni, ukitaka kuingililia, ingililia kama wamemaliza. Juu pia wewe ukiongea na Chesoni, hautataka mtu aingie umalize story yako na Chesoni ndio sasa mtu mwingine aseme anything. Go ahead Diana and Chesoni. No, let Chesoni go ahead. He was talking about the demand letter. Go ahead. Yeah, tulimpe demand letter according to venye tuko advice na lawyers. Akisha tupea hiyo nini yake receipts na kila kitu, hiyo ndo tunaweza mfunga nayo kwa sababu
pesa yote ijakuwa accounted for kwa ile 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 budget tulipata kidogo. Tulipata tu budget ya burial. Umeona? But there's a lot of money zenye zilichangwa which were not accounted for. So sisi tunataka, we wanted everything including the M-Pesa statement. Amekata kupeana mpaka ile statement ya pay bill, which is a very easy thing to do. Amekata kupeana. So we don't know what to do next. Bika tunamngoja atupay anything. He's so quiet. He's not replying to calls. He's not doing anything. How long ago did you send the demand letter? Like a week ago. Oh, okay. Yeah. So tule lawyer alisema labda tukisha tupee hizo information zake, tukae chini to analyze, tujue ni wapi tutaenda kumtackle nayo. But for now, that information tulipata huko siku ya burial. Inaweza kuwa hiyo yote bado ni uongo, like those guys really spent a lot of money na wakadanganya watu. Also, you guys are sending him a demand letter for money that he utilized and received for the burial, if I'm yes. not wrong. Yes. So according to what at least TikTokers know is that somebody decided to contribute 850,000 for the burial, and this person was particularly very clear that he did not want accountability for this money. Is this the same money you're taking him to court for? No. No. So what you're trying to say is that Baba Talisha received other money outside of the money that Rosso sent, apart from the 8 million we are talking about now. What I'm trying to say is the budget that Baba Talisha gave out, according to how the money that was contributed ilitumika, is not making sense. Umeona? Sisi tulikuwa pale kila kitu kiorganiziwa day one. There were some things that were supposed to be given free. They were announced they will be given free. Na hazijawahi hazikupeanwa bure. Tuliona kwa budget ni zilikuwa service za pesa mingi sana. Na sisi venye tulikuwa tumekaa pale kwa ile committee tulisikia hizi zitakuja bure, hizi zitakuja bure. Umeona? Okay. So mi hii swali nauliza ni hii, unampeleka specifically kwa sababu alikuwa kind of ame overpriced budgets for the burial and the planning for the burial, and there are things you did not see and others that you think that the figures were not adding up. So my yes. question, and I hope that you can answer this. We are not, that what, no, so we are not talking that, about this money. Yeah, so which money are you talking about? Enye ilichangishwa kwa pay bill. You know, pesa mimi naongelea. But hiyo pesa ni 8 million, supposedly ni 8 million. Wacha tuiweke at 8 million. Hiyo pesa at this moment, you really have no business taking Baba Talisha to court for that money, because at this moment Baba Talisha has not established to us as TikTokers that he has utilized this money, and you have not established if this money is not there. So you don't have no business trying to even talk about this money in court, because tukona, to be honest, kwa sababu si tukona information tunajua, okay, and we know that there are people who are crying outside because of that money. Msawa, but mumesema ati pesa iko kwa account 6.7 million haiko kwa account, imekuwa transferred, ishakuwa transferred to Shosho. So our question is hii pesa, kwa sababu let me tell you, kando na hiyo 1.7 ilichangwa, kuna pesa ingine 200 bado ilichukuliwa Baba Talisha arudishiwe. Anasema ni yake alikuwa ametumia, arudishiwe. So kwa ile pesa yenye Shosho alipewa, wakaenda pale wakachukua 220,000. Umeona? So sisi tunajua there is something going on na hizi pesa. Me, I feel like hii pesa ya 8 million, I think that it would be very intrusive for you to start talking about it or dragging this issue to court. I think it would be a disrespect to the people who contributed this money. And I think it is fair for you to allow Baba Talisha to come and explain to us how he has used that money and come and prove to us whether that money is there or not before you guys decide to take this person to court or about these public funds, because that money is not for you to actually account for as an individual wewe peke yako. That money will require the voice of all TikTokers, not just you as Chesoni.
until TikTokers what I established. I'm telling you, your mandate is displaced because Baba Talisha, as the person that we had entrusted with this job, has not come to us as TikTokers to tell us that that money has been utilized. So therefore, you don't have no basis taking him to court. And again, we did not appoint you to be our spokesperson as the people who collected this money. I am not nobody's spokesperson. In fact, these things we've been doing them underground without none of you knowing. So for me, what the one thing I will say is, I really don't need nobody's approval to deal with this. Chira was my friend. What I want to know is, kama pesa ilichangishwa ya matanga, mkasema hii pesa ingine ni ya nyumba, mbona hii pesa ingine ya nyumba ikuje itolewe pesa zingine juu yake mtu apewe? Unaelewa? Na simungoje Baba Talisha, simulete Baba Talisha bas. I think the first fair thing to do, we have done everything. I think it is better for you because you said you sent him a demand letter 7 days ago. I think it would only be fair for you to allow Baba Talisha to come here when TikTokers want the answers, like now we've been making lives and asking. I think it is fair for you to allow him to come here atuoneshe waziwazi ya kwamba ahana hiyo pesa ama hii pesa ameitumia na sisi tukasema ya kwamba hii pesa imetumika vibaya, kwa sababu kama mumeamua nyinyi kinyuma nyuma kichini chini mnampeleka kotini na sisi pia tulichanga hii pesa, you know, it's putting us in a dark, it's putting us in a place of question, because according to us, we think that there's money in the account and we are waiting for Baba Talisha to explain for us where the 8 million has gone. That is why we are calling for him and waiting. But then now we are hearing from you today that you're actually taking him to court for this money that we also contributed, which is putting us in a place of, you know, questions. We are wondering, at what point did you decide that this money has already been utilized? While we, as the people who actually contributed, because we know not it has been utilized. Unajua imekuwa utilized. Si lazima ni, si lazima ujue. Si lazima ujue, because I am so... Ushaongea na Shosho ya Chira. Have you ever speak to Chira's grandmother? Ndio maana nimekuambia, I don't need to speak to her, because me, I did not give her money. Let me tell you one thing. Some of us don't want to do these things online. You guys live online, you dwell online. Some of us don't want to do it online. Ni sawa. Dama, wana online. Ni hivyo tu rahisi. Dama, nitakukat kitu kidogo, eh? I think Chesoni is in a better position than some of us when ya wako kwa ground. I think watoko kwa ground, they know more about issue ya contribution, eh? So, and I think Chesoni knows more about imambo ya ipesa. Because he has been there, I think amekuwa kiangalizo, amekuwa kifanya investigation yake, and I think he has a lot of information about hiyo pesa mali vile hiyo pesa imeenda. Because come as in right now, none of us alikuwa najua 6.7 imefanywa transfer ikaingia kwa account ya Shosho. Unajua? None of us, because sisi kwanza hatuko karibu. So I think our toko kwa ground ndio the best people wenye wakutupatia hii information. And I think Chesoni is one of those people mwenye wanaza tupatia more information of what has been going on. Another lakini thing idingori, is, Nona, idingori. Nona. Information is not word of mouth. Anything to do another with money. Information is evidence. Wacha tu tuseme another kwa thing is, another thing kwa ground. But you like cutting me off? No. Mimi nilikuwa microphone ilikuwa kwangu, alafu hii ndio akachukua. Please kidogo tu. So, Chesoni, I want to ask you something. Are you a TikToker? I am a TikToker. Thank you very much. You have all the rights to pursue any accountability just like any other. Kwanza, you are in the better position kuliko sisi ambao tunayapi hapa kwa mitandao, hatuko huko kwa ground. Do your investigation,
Kama umepelewa hiyo demand letter ama whatever you call petition or whatever press charges, people is gonna support you because wewe ulikuwa rafiki ya Chicha. No, sorry, wa